ifefe. Ita mamlaka pelmeri kere dile me. Uga gambori ife. Wa garaba kere dile rama. Agwa tuona magare kunuko. Kuro asia alitu gade ndame. Aja kane imewe kuro gato mwile pa. Asia ntuku binzi mjarabeta kuteki hina. Kakwile sadami jepane. Uwe takitakele kuziarata hina. Mwiletiki sasala Kristo. Ita kate kumil kalam bidaram Yesu alwisi. Makana gwate. Uwe temoktari jesaki. Uwe kumbuni tuku kulibu kidole. Laamu rabana akati mfil mamraka. Wa masana ngachi kwa kila. Uwe atel adala kuna mamraka. Akreta mahe kuni ye mofori kina kwane. Shukuran kutil, itu besu mazu ni hina. Tinaika oni pare. Itu lazim. Kita berbeli. Kurungu kubagu mero. Lahatif mahal alu mojufi. Cipaka neka sari. Asyaditu kutawiu. Cipaka songo dari. Asyaditu kumbisani. Cipaka nipinu anilogu kuruma. Asyaditu itu tepun sawa maafi burka. Omebi uya akumani iki yani kita kakumwe kia akumani mwena bakiki ibu ukileu. La maana nishufu nasi nina kaitini maafi murka. Unina nishufu nini finasi jaa ukait maana fumamlaka. Parangabo ni mwile ima nuki lena kia kumwile. Shaf jaa tila harapat bitamu umu kajin fumamlaka. Aipisi imu ima nuki lena. Parlamanin jaa di mamlaka bi harapatu umu kajin fumamlaka. Dina kuminti imu ima nuki lena. Mokama pateka jaa kuma nasa mwujin fumamlaka. Kukura kuma adu ima nuki lena. Wangabaila mwujud kula kumasha fumamlaka. Chinka duna wasa. Kwa bikuni chef mshanka. Chinka duna mako. Kwa bikuni mubarak. Chikaruna somada. Kwa bikuni shee, mkakini shee. Kumusuma wabe kingo chukudu leo nyo. Ahlamu betal mamlaka, fika ila mkulamu. Chine yonye kuhundere nani. Ituteki ili mda, kusha nitu misaid mbeli kumamu. Chukupa ona ilani mwifo mudani kime mwe sani. Kwa shaa litu darin na kalyu, rejile jai, alina bin asisu, una bin kalyu, rejile jai. Kupa cha ilani mwifo ingara, alikime mwe sani. Ushia lina lazim bikalili dawla, lina pa asisu makum, unina bikalili dawla. Aboroni te. Ma abwatu. Aboroni awarete. Abwatu mzadu umo vidu nasa. Ya mwikiko. Umo ituafu. Chana yoni kogoni agasi. Itu terbut gali bitaku. Ama nasuke kukuhi. Asa litu mishaka alfumahal bitaku. Onibuinde nye nyeki. Iza ipa amatu gari. Aonikani nye nyeki. Ipa atafka towe. Onabudenikani nye nyeki. Ya bitaku mbaku baruku baka gawe. Kito nikani.